Ndugu mtazamaji, unaangalia Dement TV. Sasa unaweza ukasubscribe hapo ili kila video nitakayo upload uwe wa kwanza kuipata. Hii hapa ni Dement TV. Hii channel tuna upload nyimbo za bwana Dement mwenyewe ambaye ndo mimi sasa nayeongea hapa. Tuna upload mambo mbalimbali katika jamii, iwe ni habari na mambo mengine mengine, maana haijabezi kwenye upande mmoja tu. Lengo ni kutoa, kama ni mafunzo jamii iwe inapata, kama ni ujumbe fulani jamii iwe inapata kupitia chaneli hii. Sasa leo tunakwenda kujifunza namna gani ya kusevu MB zako, yani ukiwa na MB zako namna gani zile MB unaweza ukazi manage vizuri. Ina maana kwamba MB zako unatumia kwa muda mrefu, yani hata kama simu umeiacha tu oni haili MB kama ilivyokuwa inakula zamani. Na chanzo cha kula MB, simu kula MB, na chanzo cha simu kula MB inatokana na baadhi ya application kuwa wazi, mfano kama Facebook, WhatsApp na mitandao mingine mingine ya kijamii ambayo yenyewe inakuwa, mfano mtu akituma message unakuwa unaipata mara kwa mara. Hiyo mitandao inakula sana MB. Sasa nakwenda kukupa trick ambayo ni nzuri sana, namna gani unaweza ukasave MB zako zinakaa kwa muda mrefu sana kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwanza utaingia kwenye App Store, Play Store, ambayo mnaifahamu kama Play Store ila inaitwa App Store. Utaingia huku, vile vile utaenda kwenye box hapa juu, hichi hapa juu, utaenda hapa juu kwenye box la juu kabisa, utaandika data i, nayo icon yake itakuja hapa chini pamoja na nandi, ndo hii unakwenda kuiminya, automatically itakuletea. Utakwenda kuiminya kisha utabinya install, itaingia. Kama mimi hapa tayari nimeshaingiza, ninayo. Kwa hiyo tunakwenda kuifungua, utabinya open. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hii data AI inasaidia sana, yaani kuna baadhi ya application unakwenda kuzizima, unazizima kwa sababu kwa wakati huo unakuwa uzitumii. Unapoziacha on zinaendelea kula MB. Sasa tunakwenda kuzima baadhi ya hapo ambazo unataka kuzitumia kwa wakati huo, unaziwasha, ambazo utumii unazima. Kwa hiyo hapa itakuletea box, utasema ask me later, utasema okay. Vile vile hichi hapa kitakuwa kimezima, itakuwa kama hivi kabisa, ndio wakati umeshaingiza itakuwa hivi. Utabinya hapo, itaenda kwenye on, utasema yeah, okay. Utaenda kwenye control, hapa kuna use na control, utabinya control, itakuletea application zote. Kama unavyoona hizi zenye rangi ya kijani inamaanisha zimeruhusiwa, zenye rangi nyeusi, hizi zenye rangi nyeusi bado hazijaruhusiwa. Kwa hiyo utakwenda kuwasha zile application ambazo unazitumia tu, mfano huku zikiwa kwenye nyeusi zote. Mfano kama mimi hapa sasa hivi nataka nitumie labda Facebook, nitaiminya hii Facebook hapa, moja kwa moja itafunguka, itakuja huku juu, itakuwa huku juu karangi ka kijani. Ni kama nikiwa siitumii na binya tu hapo hapo tena na izima, automatically utaikuta tena kule chini imezimwa. Na utakuta kwenye hivi icon hapa chini, utakuta kuna zimeandikwa blocked recent attempt. Hizi ni kama message nini,
Blockly, other apps. Hizi ni ambazo application ambazo zimefungwa, alafu kuna blocked system. Kuna baadhi ya system ambazo huwa zinakula sana MB, kwa hiyo unakwenda kuziachilia tu application chache. Ninakuomba ujaribu kitu hichi, na kama nimedanganya au labda ukaona labda ina matatizo kidogo, kuna matatizo kidogo MB zako bado umetumia hii, umejaribu kuwasha tu application ambayo unaitumia ikashindikana, basi angusha komenti yako kwenye chaneli hii, kisha nami nitaisoma, afu nitakupa majibu ni namna gani ya kufanya. Naomba nikushukuru, nikutakie kila la heri na siku njema. Tukutane katika tena kipindi kijacho. Vilevile usisahau kulike, kushare video hii. Vilevile unaweza ukadondosha komenti yako iliyo nzito hapo chini, na ukabinya subscribe button nyekundu ambayo inaonekana hapo chini, ambapo pameandikwa Dimen. Kwanza kuna picha, kuna kapicha ka mduara wameandika Dimen TV. Kwa mbele kidogo utakuta kuna subscribe button, utabinya subscribe, katakuja kakengele mbele, nako utakabinya. Asante sana, nikutakie siku njema. Bye bye.